Familia nyingi maskini humu nchini zinazidi kudhoofika kutokana na mgomo wa madaktari ambao unaoendelea, idadi kuu zikikosa fedha kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi. Familia moja yenye wanandoa vipofu eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, inapitia wakati mgumu kwa kukosa njia kufikia matibabu. Mkewe Israel Wadesa anaugua ugonjwa wa tezi ama ukipenda goiter kwa lugha ya Kimombo, na hali ngumu ambayo wanayopitia sasa imewaacha bila matumaini yoyote. Mwanahabari Francis Ontomwa alipata nafasi na kuweza kuwafikia na kutuandalia taarifa ifuatayo. Katika mtaa wa Mtongwe, eneo bunge la Likoni, ndipo familia ya mzee Israel Wadesa inapoishi. Maisha ya kila siku yamekuwa sawia na kuupanda mchongoma kwa aila hii ambayo mtu na mkewe ni vipofu. Mkewe Israel ana ugonjwa wa tezi, kwa kimombo goiter, na ripoti ya daktari inaonyesha kuwa anahitaji upasuaji wa dharura. Ameishi akiwa na matumaini kuwa mgomo wa madaktari utakamilika kumwezesha kupata matibabu. Kama mtu kama mimi ambaye ni wa maisha ya hoehae, ni shida kwa sababu kama mke wangu vile anavyoumwa kwa nyumba na serikali haijali wala na madaktari, ninahisi kwamba ni shida. Mama huyu anakiri kuwa anapitia uchungu mwingi, wakati mwingine hata inakuwa vigumu kumeza chakula. Sasa mimi sasa kweli mimi Mungu wangu sasa ndio nitakayemtumainia, kwa sababu saa hii madaktari wamegoma, nao ndio wangenisaidia. Wakati wasani kwa hata siwezi hata kumeza hata siwezi maliza kikombe cha chai na hamu. Mtoto wao wa kwanza Susan, ambaye yuko darasa la 8, aghalabu sitisha masomo yake kuwashughulikia. Wakati wa likizo nilienda Makadara, amekaa siku mbili kule, ninamwacha na ninakuja kuhudumia hawa wadogo. Licha hivyo mamangu anaumia sana, sababu inafika wakati mwingine hataezi ongea. Hospitali moja ya kibinafsi imewataka kugharamikia upasuaji huo kwa shilingi 300,000, lakini kwa familia hii, hii inabaki ndoto isiyoweza kutimia. Mara kwa mara Israel hupatikana eneo la kivuko cha feri akihubiri, kisha baadaye kupata mapato kidogo. Sawia na zingine nyingi nchini, familia ya Wadesa inatarajia kuwa hatimaye mgogoro uliopo baina ya serikali na madaktari utakamilika ili mpendo wao apate matibabu. Francis Ontomwa, KTN Leo, Likoni.